Kama unajua hauko kazi na kama unajua maisha ambayo unapitia pia inakusumbua, na kama wewe uko na watoto na unasumbuka, usipite hii video. Hii video ni yako, because within 2 months itakuwa imekubadilishia maisha. 2 months, either uliwachwa na watoto, either unasumbuka, either uko na familia umeshindwa kuipea chakula. This is your moment, na niko hapa na nitakusaidia, and I'm telling you the truth, nitakusaidia. Now nataka ufikirie swali moja. Watu wenye wanaishi Kiambu wengi unasikia wanafanya kazi Gikomba, na hiyo Kiambu unakuta mtu amejenga flat roof, nyumba ingine hatari sana. Nyumba unasikia baka amejenga na kitu 30 million, na ni nyumba tu ya kukaa. Those areas unasikia mtu unaonanga wakikuja na magari makubwa, maflat wanasimamisha, maflat mrefu, unaona mama ametoka na kitabu. Lakini ukifuatilia unasikia huyo mama ametoka Gikomba. Juzi kastana kaingine nimekuja hapa, nimekashika nikakambia mami, usikule shida, kuja nikuonyesha mashimo mahali Gikosho wanatoa vitu. Saizi kastana atakajamaliza miezi 6. Hata mwenyewe ukikaona utajua kwa na pesa. The Kaledi maisha imebadilika. Kalianza na one single bill. Saizi kana leta baka juzi niona kama chukua 86 bill. Kameanza kuwa wholesaler kenyewe. Kuanzia kwa one bill 6 months, kana chukua almost 6 months or equal 86, ilikuwa 83 bills. 83 bills in 6 months. Now, nataka nikuonyesha vile watu wanatengeneza pesa. Most of the time, Gikomba hawatoi vitu zao Gikomba. Kuna kule wanatoa. Kwa sababu, wewe hujaijiuliza, Gikomba leo inachomekanga, alafu kesho wanaleta vitu, wamezitoa wapi? Na meli iwezi kuwa tu wametumana kutoka China, ama UK, ama Canada, ikafika the following day after Gikomba kuchomeka, na wakaanza kuload manguo. Hujaijiuliza, kwani ya watu wao wanatoa wapi? Sasa hapo ndio nataka nikuonyeshe. Hata wewe wakitajirika utajirikia hapo. Na let me tell you, kutoka kwa wabunge, wale watu wa pili matajiri zaidi ni wanabiashara. Na mimi nitakwambia tu kweli. Sana sana hawa watu hawakulangi hata pesa mingi, wanaweza kula shilingi 100 kwa nguo. Let me show you how they make money. Utakuta beli iko na nguo 200, lakini profit yenye wamekula kwa kila nguo ni 100. Hebu fanya hesabu, uone 100 times 200. Inakuja 20,000. Kwa beli moja, unakuta baka mtu anakulia baka 20,000 profit. You see? Sasa unakuta hiyo siku ameuza beli kama ngapi? Kama 18. Wewe usifanye hesabu uone venye wanaingiza mamilioni ya pesa. That's the reason why they are always rich. But kama hauna uwezo, hauwezi anzia na mabels. You just need to start with something valuable. Manguo ambazo ni valuable. Nikuja nikuonyesha mahali Gikosho wanatoa vitu. Hata wewe utengeneze, badala ya kwenda kuwapiga kwa biashara zao kule Gikomba, uende wapige kwa biashara zao ati kwa sababu nimekuonyesha mashimo, uende kawaharibie biashara. Hapana. Wewe mimi nitakuonyesha mashimo, ukuje uende baka kwenu. Ukishafika kwenu ufungue Gikomba yako hapo. Watu badala ya kukujanga na huku, waanze kukuja kwako. Sijui kama unapata hiyo point. You start with one single bill, waanze kukutuma mabill, enda uchukue order kule kwenye kwa wale wanauza manguo za mitumba, wapate waleteange bill baka hapa juu ushajua mashimo, walete supply hizo bills huko. And that's how to become a supplier. Within 2 months, utakuta account yako kama haijaishika 1,100 ama 1,200. Ni faster. 2 months, umeanza kushika vitu kama hizo. Na the only thing nitafanya, nitakufunza ile trick inafanyikanga kwa biashara ya mtumba. Juu hauwezi ingia kwa biashara ya mtumba udhania tutafanya biashara ya mtumba na atushike. No. Hauwezi ingia kwa biashara ya mtumba na ushike laini hivyo. Wewe, kuna lot of secrets hapo. Lazima ukuje nikufunze na nikuonyeshe vile kunaendanga kuhusu hii mtumba. Because let me tell you, ukiingia kwa biashara ya mtumba bila kufunzwa, akile pesa yote utekele itachomeka yote. Na hivyo ndo vile utaisha. But now, kama uko na pesa kidogo ile uko nayo, usiitumie. Because let me tell you, even if utumie hiyo pesa leo hii, uitumie hiyo pesa today, na hautakubali kwa nena nikakuonyesha mahali
utaanzia biashara na hiyo pesa ambayo uko nayo. Na even you can start with 7,000. Hata 7,000 unaweza anza nayo. Hiyo 7,000 hata usipoifikiria, hebu nikupe 2 weeks, hiyo pesa itakuwa hata 1 week. But hiyo 7,000 in 2 months ingekufanya tajiri. Lakini mimi nikaambia watu sitawapeleka bure. I also have a family, niko na maisha naishi, niko na school fees, mimi nitafunga kazi yangu. Nifunge biashara yangu, nikuje niwachukue tao pale Afya Center. Na siku nitaweka hizi siku, sikiza, Monday, Wednesday na Saturday. Nikuje niwachukue pale Afya Center, twende juu hizo nini godoni ziko hapa karibu Nyayo. Hapa tu karibu Nyayo hapa. Lakini vile zimejificha, aki huwezi ziona, huwezi ziona. And I'm telling you the truth, huwezi ziona. Watu wengi wamekufa nazo hapo. But sasa mimi najiuliza, sasa tunakufa nazo, watu wengine hawana nafasi ya kutajirika? You know that is the problem we have like Kenyans. Tuko na wivu ya kutaka wengine wasitajirike. Sisi tubakingi tu kupeananga makazi kwa wakuange wa slaves zetu. Kwani wao siku moja hawezi bariki mtu siku moja hata kama utamuitisha kitu. Mimi niliambia watu no, just come with 2,000. Kila go down unataka 2,000. Kuna viatu kitaka iko 2,000. Na ni mtumba zote. I'm not talking about new, mtumba. Mnanipata vizuri? Ukuje nikuonyeshe because angalia yourself. Wewe ushaenda unaona mtu anauza baka nguo shilingi 50 na 100. Ushajiuliza wanatoa wapi hizo nguo? That is the point. You just come. I'll show you. Trench coat baka zile watu wanauzia kwa barabara 1,500. Hizo trench coat. Do you know kwa go down ni shilingi 200. Trench coat moja. Na bell ni shilingi 7,000. Na saa zingine hata ukinunua mingi unaweza pata umezimingia mpaka na shilingi 6,500. Bell mzima. Yes. Trench coat hizo zenye mnauziwa inauzwa na shilingi 200, mtu anakuja kuuza 1,500. Anakula profit ya 1,300. 1,300. Kwa nini hata ukiuza ati kumekuwa kubaya sana kuuza trench coat 3? Uone uko na 3,900. Mwisho wa mwezi ni over 100,000. Simple. Alafu sasa wewe unasema Mosa nataka 2,000, mimi hata sitaki shilingi 2,000. Watu wanakuja wanawakoroga hapa kwa comment hapa chini. Wanawapea the wrong location zenye sisi tulitokanga. Kwa sababu ya kuongezewa bei. Wakuongezea bei, siwende huko uulize canvas ni pesa ngapi? Canvas bili mzima ni shilingi 9,000. Na kwenye mimi najua hata kwa viatu, mwenye nataka kwenda kwa viatu pia niko na hiyo mashimo ya viatu, utaongeza another 2,000 hapo juu. Canvas ni shilingi 6,500 bili mzima. Uanze biashara. Hata hizi magambut, sasa hizi tunaelekea msimu wa mvua. Watu ambao wako upande mwingine kujia gambut, beli mzima ni shilingi 5,000. Beli mzima ya magambut. Zinakaa baka mpya, yani zimetumika lakini zinakaa mpya. Safi. Tena za kisasa, statisiza mchaina za UK. Yes. Now this is the point. You fanya hivi, nitachukua hizi siku uandike hapo. Andika hapo Monday, Wednesday ama Saturday. Wapi? Tunakutananga pale Afya Center saa 5. Afya Center saa ngapi? Saa 5. Mkuje niwapeleke baka kwa go down. Unanipata vizuri? Afya Center saa 5. Andika hapo chini. Afya Center saa 5. Sasa kitu utafanya, kama unataka namba yangu, utaenda tu hapo kwa bio. Uchukue namba yangu. Unanipata vizuri? Ukichukua namba yangu, unipigie simu. Uniambie, Mose, nataka ukuje. Unipeleke. Siku gani? Hiyo siku asubuhi. Kama ni Monday, hiyo asubuhi. Ama ni kama ni Tuesday, hiyo asubuhi. Kama ni Friday, ni Saturday, hiyo asubuhi. Na si Friday, Saturday. Hiyo asubuhi unipigie. Nikupeleke. Mimi sitakuwa na wivu. Time yako ya kutajirika ni now. Take the advantage. Juu saa hizi nimebakisha mwezi moja peke yake. Nifunge hiyo biashara ya kupelekana kwa mtumba. Hata mimi niendelea biashara zangu juu sitakuwa naishi kupeleka watu kwa mitumba. Hata wewe kuja ufungue biashara yako kwenu. Watu hawaacha ukuja tao kujiange hizo mizigo kwako. Na nitakushika mkono. Come. I'm willing nikushike mkono hata utajirike, utoe kakitambi. Mimi niko nako already. Come. Watu acha ukuchukia na ukudharau. Utaishi kudharauliwa siku ngapi? Na niko hapa nikushike mkono.
Chukua namba yangu hapo kwa bio. Saa hii unipigie.